Kuna mtu ameitisha ka take away. So nikeka kuku moja, broiler. Nikeka maji, 1 cup. After like 25 minutes, nikache kauke shike sufuria. Kuna kautamu kana kuanga asapo. Nikeka kitungu moja, kubwa sana. Kongeza kengine kadogo, kata kata vile unajisikia. Kunanga rules kwa kitchen, usiambiwe. No mafuta at all, just natural mafuta. Nikaongeza dania. Kenya mgani apendi dania, nikaeka beef cube. Yes, masoma beef, napenda beef kuliko chicken cube. Ya nor, no salt, hii cube ikona salt na season. Afu kuna ingredient ingine, imagine. Just 4 ingredients. Man, ile utamu iko hapa, unajonga kuku imeiva ukionako kwa pat. Kametoka hapa hivi kwa drumstick mse. Sasa hii imeiva. Just like that, HD's kitchen. How we do. I don't cook commercially, but every now and then I'm called upon kutengeneza a special takeaway by a special pal. So in the foil it goes. Mimi tu nakula na macho kama nyinyi leo, imagine. Hizi pieces zimehesabiwa, ziko 12. How does it get kuonja? The only thing I get kuonja ni hii stuff kwa sufuria, wacha ni warm kachapo. Ni skew time.